Bwana William Samoei Ruto ameendelea kupata pigo kubwa baada ya mahakama kuu ya rufaa kuweza kutoa ruling ambayo ningependa nikutajie mtazamaji, kabla niweze kutajia ruling hiyo na niweze kuletea habari ambayo imeendelea kuacha watu wengi kwenye alama ya kinywa wazi. Tafadhali ungana nami kwa kuweza kusubscribe. Jambo na karibu. Raila Amolo Odinga ameweza kumfanya William Samoei Ruto akatokwa na machozi kwa umati mkubwa leo akiendelea kuhutubia watu na mtazamaji. Hii ni baada ya mahakama kuu ya rufaa kuweza kutoa ruling kwamba the housing levy is against the law. Ni baada ya petition iliyokuwa imewekwa pale na bwana Okiya Omtatah kuweza kusikizwa kwa koti kwa muda sasa, na koti iliweza kusema kuwa mswada huo wa fedha uweze kusimamishwa mara moja. Jambo hilo limemfanya William Samoei Ruto kusema kwamba ikawaje ataweza kuheshimu uamuzi wa mahakama, hataweza kamwe kuweza kushtumiwa na kuweza kuwa impersonated, na amesema serikali itachukua hatua kali kwa wale ambao wataendelea kuleta masuala ambao ni tatanishi. Mtazamaji, ungana na Planet Kenya World News kwa kuweza kusubscribe na turn on notification bell ili uzidi kupata na kupokea taarifa zetu zote za uhakika ambazo zinaendelea kujiri pindi tu zitakapoingia katika studio zetu. Mtazamaji wangu,